pale ambapo moa au subwana kuona kuboresha zaidi kutengeneza kitu kizuri zaidi mwanga kidogo au subwana aise bora kwa kanalizo basi tutoke hii ndio kesho leo no half time kesho na pia mara nia japo watu wabebe maudogo ya utoke tutajenga kama nena baba naambi Nani mireka? Imeisha hiyo. Watu wa mala sana.